yetu. Lakini kabla ya sala hizo, nitoe fursa hii fupi kabisa kwa sentensi mbili tatu tusikie kutoka familia ya Magufuli, na huenda na neno kutoka kwa mama yetu Janet Magufuli. Karibu sana Joseph, ili uweze kusema neno. Karibu sana. Karibu sana. Huyu ni mtoto wa hayati rais wa awamu ya tano. Amefika ili kuonyesha mshikamano, kama alivyosema shehe, umoja wetu. Karibu. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Amina. Awali kabla yote, nashukuru, napenda kuchukua nafasi hii kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuweza kutuunganisha katika kongamano hili ili kuenzi yale yaliyoachwa na rais wa jamhuri, aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya tano, Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante. Kwa nafasi ya pekee, napenda kuchukua nafasi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kuwa nasi, kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hichi chote ambacho tulimpoteza baba yetu, rais wetu, mpendo wetu, ambaye alikuwa ni rais, aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Pia tunashukuru kwa viongozi wote wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wote ambao walishiriki katika kipindi hichi ambacho baba yetu tulimpoteza, na mpaka hapo tukapomfikisha katika nyumba yake ya milele hapo Chato. Tunashukuru sana kwa umoja wenu, mlitufariji sana katika hiki kipindi. Pia mimi nimekuja hapa kama mwakilishi, ila mama angu hakuweza kuja kwa sababu ya tatizo kidogo la kiafya, alipata kidogo mshtuko baada baba kufariki. Kwa hiyo yupo aendelea na matibabu, lakini anawashukuru sana, anawapenda sana Watanzania wote, viongozi wetu wa dini. Mlitufariji sana katika kipindi chini kigumu, maana ni swala ambalo amna mtu yote aliyotegemea, ni swala ambalo zito sana kumpoteza mzazi. Lakini tunawashukuru sana, mama anawashukuru sana watu wote, wananchi wote, kwa kuliombea taifa na taifa kuwa katika kipindi cha amani baada ya kumpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tano. Sina maneno mengi sana. Nashukuru pia viongozi wote wa dini walioandaa hili kongamano. Namshukuru viongozi wote ambao wameshirikiana nasi katika kipindi hichi. Tunazidi kuombea, tunazidi kuliombea taifa liwe na amani, liwe na mshikamano, liwe la upendo, liwe na umoja, na tumtungalize Mungu mbele katika kila jambo. Mungu ashindwe chochote. Asanteni jamani.